John Prince also wako hapa kugandia. John Prince kuja. Kugandia lunch. Karibu lunch. Huko ni kwa Kikuyu Entertainment Media mwiroleru wako waga ushokiria gatho ni kusubscribe na kukoro ukeyonera video shito. Hellen Muthoni uriorutaga wira na Inoro TV na akure hagira show ya Rurumuka. Reu ni atigete arumiriri yake na medhuguda maige. Maku yori ya kaikuradhi atia, onagutweka Hellen dali akoro agitheria deto shiake shia Wendo in her social media. Hellen Muthoni uri ya wako liruwa agisharehekea birthday yake ya 30 years na jiranene, hida ini nirehe tukete, ni akore liruwa akionia arumiriri yake bisha atari ona ni adhe inuwa mutodira wake, ire ya mari na muinyu mweweta wa John Praise. Na John Praise ni akore liruwa ari invited as a guest the inuwa show ya Rurumuka, hari ya marikia show eo Hellen ni adhile social media inishi yake, na ekira bisha ino, ire ya etari ona kanarege. Manyitanite na John Praise na makarona na wega fiu. Na mudo mweni ya ride Hellen Muthoni ate, two love birds. Odore Hellen Muthoni oile na jirajaga na ashoker ya mru miri yusho na gide kokeigi. Na mudo ge amwira hapa kuna upendo. Noge auga, birds of the same feathers, mchele, loading. Na dhuda wogu Hellen Muthoni ni ya koriruwa agithia lunch date, mukawa inewe tagu hotel to Bria na mwena wa Ridgeways, Kiambu Road. Haria mwini osho John Praise akoriruwa amwe teraire. And this is another person. Hi. Hey, how are you? Salimia watu. Na Hellen Muthoni ni arira John Praise amukuire hard bag na shafi haria etekerire na gikeno kiingi muno. Uyana ma, unaweza nibebea bag? Yes, why not? Alafu hizo fungua. Mhm. Haya, asante. So we are walking in, asante. John Praise ni amenibebea handbag. Na riamare kiria guikara thi. Hellen ni anaire John Praise. Thimu amwikire conclusion ya video iria agwikaga. Haria augire ate John Praise ni kundadia. Lunch, no John Praise ni adheri ya detweo, oga ate he was part of the lunch date. Na in the course of that video, Hellen Muthoni ni akoriruwa akigweta ritwa ria John Praise, makiria mama ita igana rimwe. Odorea utumire arumiriri ya kemone ahe na deto irahea, hihi ya Wendo. Tugwetera oro watuone. John Praise also wako hapa kugandia. John Praise kuja. Kugandia lunch. Karibu lunch. Karibu lunch. Thank you. This is my very, very good friend and I'm so proud of him. Tulikuwa na yeye leo kwa show. Yes. Now, I was... John Praise. Yes. Tukure do marajo liyate kai denario. Ye kane guo, ito mire. Kanane do. Takie joe wae gai. Yeah. Yeah, da... Makione kana denari. Awa. Atike na dena. Otherwise, thank you so much, John Praise. Look, I didn't realize you are now Kimereka Odo. Thank you guys for being tuned. Tumeshukuru sana. Atakama mmembo ni medandia, siku dandia, nilikuwa kwa plan. God bless you guys. Gagushokeria gado ni kukoro ukeonera video shia Kikuyu Entertainment Media.